Dada, jambo. Jambo. Tunapata habari kama uliweza kupata ajali ya kupigwa masasi na askari. Ndiyo. Habari ilikuwa je? Habari ilikuwa hivi. Saddam moya alikuwa anakimbiza bibi yake. Ule bibi akaingia nyumba ya mapu. Mimi niko tu nafenta telefoni. Dada yangu akaniambia, "Ingia nyumba." Nikasema, "Hapana." Akose ni bulage tu. Kisha nikasema, "Ema, bwana ingia mama hizi." Akaanza tola mabikwembe. Ndio nikamwambia papa aitieni. Tuende tuangalie mwezi na kuaje. Akasema tufunge mlango. Ndio na mimi nikaanza funga mlango, nikaanza funga mlango. Ndani tia kale. Kasikia tu masasi pu. Kanibamba kumugulu. Ndio nikapoza tu. Kaanza bululuka tu chini. Kaingia mshamba ule soda kaingia nyumba. Kaanza somba mavikwembe. Pati yetu hakuingia mwele shamba. Tukaanza omba Mungu tushindie baba. Ndio tukaona ule soda alishatoka nje. Ndio sipata tukatoka nje tukasema. Mwende mwite motare akianibeba kwa mgongo. Ndio wakanileta paka hapa kwa mgongo. Basi. Natangia mfige hapa matunzo kwa namna gani? Tutu sawa. Badi uweza kuiba kuna vitu vingine? Siyo sasa kama libeba wala je. Mwesu kufatulilia tena. Mwemu nakuwa unaishi wapi? Msesha. Msesha. Chini ya hoteli ya Mersi Papa. Sema vini. Chini ya hoteli ya Mersi Papa. Jambo. Unasema ulikuwa senye matukio inatukia? Ndiyo, mchini tulikuwa hapa. Ili word is never trans. Njole matukio natukia hapa. Tuko tunaikala tu hapa nje. Sasa tuko tunaikala hapa nje tukua tunakula. Mie nikageuka hivi nyuma nikaona soda mwana pia. Mbele kwanza soda niliona mtu anakia nakimbia. Okay. Niko nakia nakimbia kaingia mwa ile mlango kule ile yenye iko wazi. Kile kingiko tunafugia hapa iko mapofu. Sawa. Ndio akaingia. Sasa aliingia kule mimi nikasema mtu mwanaenda kwa yeye la mule ni nani? Kusema mimi nishimame nifadhilie nikaona soda. Ikabidi mimi nikale chini. Sasa nikamfasiria ule mloko yangu, dad, darke, tukimbie, ona soda nakuya. Akasema, hatafanya kitu. Uyo soda akakuya, kaingia mwele mlango ya pili, ile nyinafatana na ile nyumba ya makuku. Mulikuwa wazi, mulikuwa mwa garso batatu. Garso mwa likuwa na lala. Sa ule garso mwa likuwa na lala, uyo soda akaingia mule. Sa aliingia mule. Uyo soda akaanza kuangalia angalia kulikuwa matelefone kusharisha kubeba, kulikuwa radio kusharisha kubeba na vikwembe. Njua kanyangula balo moya ya vikwembe vilikuwa mule mnyumba. Sali alikamata ile balo ya vikwembe ikakuwa vuzito akakia kaitupia pale nje. Sasa ule mwe balipiga masasi, ikafika wakati tunaona ule soda ile balo ya mangwe na mshinda. Sali tupa chini, ule mwe balipiga masasi akakimbia. Sali kimbia ule soda na kia natufatilia shi wenye tuko hapa. Akasharje bunduki, akatafuta kupiga bunduki hapa kumlango yangu. Sali tafuta kupiga bunduki mwenye mlango na mimi niko nashimama hapa. Bunduki kamuanguka chini. Sali ile bunduki ni muanguka chini. Nika kimbia, nika funga mlango, peti nae waumu. Mwenye nyumba ishambrete.
njoo akalalamika, mama Gloria unakufa, kimbia. Njoo mimi kukimbia nikafunga mlango naye akakimbilia mle mwake. Kusema huyu dada walipiga masasi jina yake Darke aingie mule. Iko nafunga tu makale. Njoo le sodali kamata lisasi mwa alipigia hapa mbele ya mlango yangu. Kutoka akaenda piga ya pili pale kwa ile mlango pale kwa kuna pasuka. Njoo mambo yenye ilitokea ile jana. Paka kia, saa tulisikia ile masasi yako nalia. Kuna mwenye alitoka nje shimo tukabakia tu mu manyumba vile kimya. Njoo saa ule soda alienda. Njoo ule kaka wa mangua akakuya akasema hivi. Mie mtoto maniko naye mu nyumba analumia, banampiga lisasi, balimpiga lisasi hapa chini ya hapa kupaja hapa. Njoo walipiga lisasi. Banapiga mbe huku ikatokea huku mbele. Njoo matatizo tulipata jana usiku hiyo. Sawa mama, pole sana. Vamos lá.